Mujumbe bwe bunge ya South Mugirango ibogoro murai bwabali abara bange ase bunge nene Silvana Sosoro ni gaga ndi abara ikuru ase county ya Nyamira kutumeka kibese choko konye biwasikono ase county ya Nyamira chimilion chimibere kuru ase serikali nene ni gocha nyareko bachikuru bwo kalengana muno soro ase biganya rako bako ya kona yonsi ase parish ya Mawawa bunge ya South Mugirango ase county ya Nyamira sasa imewekwa ya mitigation ya emergency. Hii kaunti ya Nyamira itapata pesa nyingi sana za emergency ya hii maneno. Mutafute governor na viongozi. Nimeona majority leader yuko hapa. Hiyo pesa ikikuja hapa Nyamira ifanye kazi. Kwa sababu ni ya emergency. Ni ya maneno ya barabara zikiharibika. Kisii tulipata milioni 400. Hapa Nyamira mtapata kama 200. Hiyo pesa ikikuja emergency ifanye kazi na muione. Miti kiangukia shule muione governor akifanya hiyo kazi. Kwa sababu tunamheshimu na tunaheshimu viongozi wote. Kwa hivyo na wanafunzi na kila mtu